tunakutana kama kongamano la makanisa, misikiti na dini mbalimbali ambao simbazo zimekuja kwa minajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya uchaguzi mkuu nchini ambao uliweza kukamilika hapo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, na kisha tukaweza kuona wale ambao hawakuweza kuridhika wakienda katika mahakama kuu kwa kuweza kuleta utata ama ubishi, na kesi hiyo iliweza kukamilika hivi juzi, na kisha kukawa inatangazwa ya kwamba rais mteule mheshimiwa daktari William Samoei Ruto ndiye atakayekuwa naongoza Kenya hii kwa miaka tena 5 ijayo. Kwa hivyo sisi kama dini mbalimbali tukiongozwa na Mwenyezi Mungu, letu kwanza ni kuwashukuru wananchi kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kupiga kura kwa utulifu, wakaweza kuonyesha usalendo katika taifa lao, upendo na umoja huo. Tumeweza pia kuwa na nafasi ya kushukuru viongozi wetu kwa sababu walikubaliana na matokeo baada ya wananchi kuweza kuchagua viongozi, na tena kwa kuweza kudumisha amani nchini kote, namna tunavyo sasa ifurahia wakati huu.